kwa shangwe na nderemo kabisa. Nina furaha, tunafurahi na tunajua unatupenda sana. Karibu sana mzee. Karibu sana mzee wa mapinduzi. Mwanya wa mwecha, tukwaniliza nyo mzee wetu. Karibu, karibu mzee. Unapoingia nyumbani kwako hapa, ninajua ya kwamba hapa bikalakala bikalakala nderemo na shangwe. Basi mzee anapotoka kwa gari, basi tunapiga makofi yetu kwa shangwe na nderemo, alafu mzee ajue ako nyumbani na mnampenda sana. Makofi, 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 makofi. Mzee karibu sana. Hapa ni nyumbani kwako. Karibu baba wa taifa. Karibu baba wa chama cha mapinduzi cha NRM. Karibu sana kwa vyote. Hawa ni watu wako. Karibu sana.